And all protocols observed. Ndugu zangu kutoka Meru, na Tharaka Nithi Mugeni. Mugeni. Ndugu zangu kutoka Embu Muriaro. Mimi nimekuja hapa kutoka Nyanza. Nimetumwa na watu wa Nyanza. Nije kuwasalimia na wameleta salamu zao mnasemaje? Right Honorable Prime Minister, huyu ni kaka yangu kutoka Nyanza. Sisi wenyewe tumekuwa na azimio letu, na kwa azimio letu tulisema kwamba kitu ya kwanza unafanya, enda kwa huko huko usalimie ndugu zetu huko Mount Kenya, na vile amekuja hapa amekuja shauri vile vile sisi wenyewe tuliongea huko Nyanza. Right Honorable Prime Minister, sisi especially hapo kutoka Nyanza, unajua tuko wa Kisii, tuko wa Kuria, kuna Wajaluo huko, na tumeishi pamoja vizuri. Hapa Meru yenyewe, mtu wa kwanza ambaye alikuwa daktari hapa alikuwa kutoka Nyanza, Dr. Manduku. Ukienda hapa Meru saa hii, magavana hapa wawili wako hapa, kuna over 60 lawyers kutoka Nyanza. So hawa ni watu tumeishi vizuri. Mimi nimekuja hapa kuangalia na kuona vile mnaongea na kaka yangu, na nikirudi huko nyumbani Nyanza nitasema kwamba hii mlima tumeipanda na tunaendelea kupanda, na wale ni watu wazuri, na nawapigia asante sana, na Mungu awabariki. Thank you very much. Thank you very much.